Zaidi. Tunamkaribisha Dr. Khatib naye atuelezee kuhusiana na Sheikh. Tafadhali Dr. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdullah Nasir maulamai watukufu hudhur yote iliyopo hapa. Kwanza natoa shukrani zangu kwa hawa walioandaa hafla kama hii. Tulipokuwa ni wadogo tukisoma madrasa, mwalimu wangu babake huyo Aidarus, kuna hadithi ya mtume alinihifadhisha ikisema, al-ulama'u warathatul anbiya faman akramahu, hadithi inaanza akrimul ulama'a, akrimul ulama'a fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasula. Kwa hivyo hongera nyinyi mwalandaa hafla kama hii kuwakirimu maulama waliokwenda mbele za haki na huyu ambaye kwamba tuko naye hai, Said Said Akhtar Ridhwi rahmatullahi alayhi na Sheikh wetu Sheikh Abdullah Nasir. Kabla sijaendelea na nataka kuyasema, ningeomba pamoja na hii attention iliyoko ya kutaka kunisikiliza, tutie fatha kumuombea Sheikh Abdullah Nasir shifaan ajilan insha Allah, na kuombea rehma maulamai wote walioutumikia Uislamu na wale ambao kwamba ni salihin walosimama na haraka ya tabligh ya Uislamu na tabligh ya madhhab Ahlul Bait, wakiwa wa kutoka huku kwetu kuanzia Lamu, Mombasa, Mambrui, hapa Dar es Salaam mpaka kwenda Unguja, tukiwa tutamkumbuka marhum Sheikh Amir Ali Kara ambaye kwamba ilikuwa ni moja katika center na Sheikh Abdullah tukihudhuria kwa shauri ya tabligh. Al-Fatiha. Ninapomzungumza Sheikh Abdullah namzungumza ni kipindi kirefu. Tangu tukiunikia ni vijana tunasoma, tulikuwa twamsikia na kumuona jogoo anawika kuamsha waliolala, simba anaulinda kituka chake au tuka zima lake. Ni shekhe ambao kwamba alikuja na Uislamu. Tunapouita Uislamu kuwa ni dini, twajua dini ni mfumo kamili wa maisha. Na ndipo alipokuwa akifundisha kwamba ni mfumo kamili wa maisha, na ndio mfumo peke yake wa maisha unaokubaliwa na Mwenyezi Mungu, ambao kwamba Mwenyezi Mungu anauridhika mfumo huo. Na Mungu akatuambia, inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-Islam dinan falan yuqbala.
Nizijana tukimuona shekhe ni mwanasiasa, lakini hakuwa ni mwanasiasa siasa peke, ilikuwa ni dini akifundisha watu. Yeye huku ni mwanasiasa, huku ni mwana ni msomi wa dini, afundisha dini, akiharikisha umma katika dini. Na sifa kubwa alikuwa nayo, alikiwapenda talabatul ilmu, na ndipo tukawa tumeweza kuwa karibu na shekhe akipenda talabatul ilmu. Hakuonea uchoyo, hakuonea husda talabatul ilmu, alikiwasogeza na yeye. Tuamzungumza shekhe huyo aliyoko hapa, ambaye kwamba yeye havai kilemba, hapiji kilemba, lakini azilinda zilemba za wapigao vilemba. Ninalisema tena, mamuona kofia tu ya kikwetu ya mkono, kofia ya darizi, yapotea, ni utamaduni ule, kofia ya darizi. Leo kofia ni hizi za cherehani. Kilemba hapi, lakini kuvua kwake kilemba, kutopiga kwake kilemba, ni kuwalindia wale ambao kwamba wanaopiga vilemba, na wao ni wengi sasa, wasije kuvuliwa vilemba. Mimi Said Said Akhtar Ridhi, siku mwanzo wa kumjua haikuwa ni hapa Dar es Salaam. Ni ajabu, nimekuja kumjua nikiwa niko Ufaransa nasoma university. Ajabu. Na walionijulisha ni Wairani, World Office for Islamic Services Office. Wakawa hutuletea vitabu vya Said Said Akhtar Ridhi. Tulikuwa tuna grupu yetu pale university ya Waislamu, mashia kwa masuni, na wakawa wanatuomba, nikiomba mimi barua zikija kwangu tuzifasiri kwa Kifaransa, na tukawa tunazifasiri kwa lugha ya Kifaransa ambazo zikisambazwa katika francophone countries. Na kumbuka kama the Pope tukifasiri, nafikiri pengine kilikuwa kitabu cha pili kukifasiri, Le Pope. Wafaransa hula sana nguruwe. Lakini kisha nikabahatika kakutana naye Nairobi, hapa Dar es Salaam tena mara nyingi. Kawa ni mlezi wetu, ni mshauri wetu mara nyingi tukipata ufunguzi wa masala. Ama Sheikh Abdullah, tangu akivaa kaunda na shati kaunda mpaka leo namuona ni kanzu na koti, tuko naye. Niliporudi kutoka Ulaya kusoma, tulipoanza haraka na shekhe ya tabligh, tukitoka Mombasa kuja Tanga, Tanga Dar es Salaam, Dar es Salaam Unguja, tukirudi Aqil, huyo alomaliza kutukuzungumza hapa, Said Ahmad Aqil, mara nyingine alikuwa ni mmoja katika tukifuatana na yeye, na wengine wako marhumin kama Badawi, na wengine nao wako dhuafa kama shekhe. Barabara zilikuwa mbaya, kutoka Horohoro mpaka Tanga hakuna lami, chafu barabara, mbu. Tanga kuja Dar es Salaam tukilala barabarani kuchafu, hakuna lami. Tukifika Dar es Salaam kwenda Unguja ni taabu, hakuna meli kama leo, kila baada ya masaa fulani kuna meli. Lakini
alikuwa hachoki tabligh ya ushia ufikishwe na uislamu ulindwe. Tukifika Tanga, mwenyeji wetu alikuwa ni mzee Jaafar Chandu, baba Kimanzur, Mahmud Chandu, Mahmud Kisu. Tukija hapa ni wageni wa Hadsai. Tukienda Unguja, Mahmud Said Kadhim na huyu tulomtaja Kara wakitupokea. Majumba haya hasa tukikumbuka Unguja, mawahabi walikija, wanafunzi walikija, wasomi walikija, ilikuwa ni kesha za elimu na kumtangaza ushia tukiongozwa na Sheikh Abdullah. Tuko na yeye. Alikuwa hachoki wala hakumbuki kwamba mimi nataka kupumzika. Alikijiona kwamba yeye ana ujumbe ataka kuufikisha. Na matunda ni hayo, mzumuona mmoja akiwa ni agil na kama agil wako. Na haikuwa ni Kenya na Tanzania tu, mpaka Uganda Arua kwa Sharif Saidi tulikuwa na Sheikh Abdullah akienda kufikisha ujumbe wa Kiislamu. Sheikh Abdullah alikuwa ni mlinzi wa Uislamu. Si ushia kwa maana ushia huu wa kimambo leo tulionao. Ni ushia ambao kwamba ni Uislamu. Kwa hivyo ikiwa ni usuni, pale ambapo kwamba Uislamu utakuwa umegengwa, hata ikiwa ni usuni, Sheikh alikiulinda, alikiwalinda masuni. Kwa hivyo ni mtu anayekubalika kwa masuni kama vile tunapomkubali sisi kwamba ni mashia. Sheikh alikuwa ni mfano kama vile alivyokiwapenda talabatul ilmi, na akihimiza kwamba watu wasome, na mchango wake kuwasaidia wanaosoma kwa hali na mali. Wengi leo ni graduate kwa kutokana na mfuko wa shekhe. Hakuwa na taasisi, lakini alikitafuta namna yoyote pesa kwamba hawa wanataka kusoma wasomeshwe, walipiwe, ikiwa ni pale pale nyumbani au ikiwa ni kuwapeleka nje wapate masomo ya juu. Na ni masomo ya aina yote. Alikiutaka umma ulioamka, umma ulioangaza, umma wenye ilmu, umma wenye haraka. Lakini vile vile na shekhe alikitaka umma wenye akhlaq. Na siku zote unapokaa na shekhe mahali popote, huwa akihimiza akhlaq. Na huwa shambulia ambao kwamba wanajiita ni wasomi, iwapo wao hawana akhlaq. Au ni wanafunzi, iwapo wao hawana akhlaq. Na yeye mwenyewe alikionesha. Nakumbuka shekhe ni mwanasiasa mkali. Awanyamazisha wanasiasa wa Kenya ndani ya bunge la Kenya. Kina Tom Mboya wamenyamazishwa na shekhe na wengineo na wengineo kwa hoja na mjadala. Lakini shekhe huyu huyu aliposikia mzee wetu Sharif Saidi, watu wengi hawamjui, ataka kumuona shekhe, kwenda kumtembelea shekhe. Shekhe Abdullah hakukaa Mombasa,
kwamba Sharif Saidi aje kunitembelea. Yeye aliondoka akamkimbilia Sharif Saidi Mambrui kumwambia, nimesikia unataka kuja kwangu, basi mimi nimekuja wewe. Ndiye huyu huyu Sheikh Abdullah. Ukitoka Nairobi kuja Mombasa, Mombasa Nairobi, pana kituo huita Mtito wa Ndei. Mabasi yote husimama pale kwa kupata vitafunio kisha kuendeleza safari. Alipomkuta mwanachuoni mkubwa wa Afrika Mashariki Said Ali Badawi, ami yake huyu Aidarus, yuko pale pijwa vikumbo na watu katika restaurant, wataka kila mtu haraka apate cha kutafuna aondoke na basi. Shekhe yupo na wenzake pale wamekaa. Alipomwona yule bwana, aliwaacha watu wote akamkimbilia kwenda kumlinda Said Ali Badawi katika vikumbo kama vile, akamnunulia kile anachokitaka. Alipomwekea juu ya meza akakaa mpaka alipomaliza kula, Said Ali Badawi akaondoka na basi. Sheikh aliporejea, wale marafiki wakawa humwambia, ala, kumbe Sheikh Abdullah ule ukoloni wa kuwatumikia masharifu hauja kutoka wewe kichwani mpaka leo. Jawabu ilikuwa ni mzuri kwa kuambia si ukoloni, ikiwanyia hamuitambue elimu yake kwa sababu ni wapumbavu wajinga, hamuutambui usharifu wake kwa sababu ni mawahabi, lakini yule ni mtu mzima wa kikwetu atakaheshimiwa. Nambieni mamangu na nyumbani kwetu nimefundishwa adabu ya kumheshimu mtu mzima. Lakini pamoja na yote, Sheikh Abdullah na ushujaa alikuwa nao. Yeye alipokuwa ndiye mkurugenzi wa Oxford University Press, si Kenya tu wala si Tanzania tu, alikuwa Kenya, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati yote iko chini ya mkono wake. Alipokikaa na Nyerere kimsahihishia vitabu vyake, Nyerere alivyokifasiri kwa Kiswahili, yeye anapokosa alikimwambia, si Kiswahili hiki umezoandika. Wakawa hushindana na Nyerere mpaka Nyerere alipoona akishindwa hoja hubaki, aba mdogo wewe, niachie bana mwenyewe na kuandika, niachie mwenyewe. Ndiye huyo, lakini ndiye huyu huyu Sheikh Abdullah alipopambana na wanasiasa wa Kenya. Maana siasa mmoja alipotaka kumtia utisho, kumshutua shekhe, Sheikh Abdullah alimwambia, sitoweka aibu katika ukoo wetu ya uoga, zikiweko aibu zozote, lakini ila aibu ya uoga siogopi, sikuogopi. Ni hivi ndiye Sheikh Abdullah. Sheikh Abdullah ameutumikia Ushia kwa maandiko yake yale, mpaka kwa mapamflet na makaratasi alokuwa akisambaza, mara nyingine kwa jina lake yeye mwenyewe kama Abdullah Nasir, mara nyingine akitumia majina ya watu wengine, mmoja kimemo ni Agili yule na wengineo, lakini alikiandika ni yeye kujibizana. Yeye alikuwa mkubwa wa wami na wengineo, lakini hakuacha msimamo wake wa kutumikia Uislamu. Naona wakati unasonga, mengi ya kuzungumzwa na Sheikh Abdullah, tumzungumze kama ni mtu niliyokuwa karibu na yeye kwa kipindi kirefu, kipindi kirefu, na inshallah tutaendelea kuwa na yeye. Mungu ampe umri mrefu na afya njema. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tunamshukuru dokta. Najua atatuia radhi kwa sababu tumembana kiwakati, lakini kwa sababu wakati nao natubana hatuna la kufanya.